ogae unaona huku vile tumekaa hiki venye kuna baridi hadi najikuna. So what we want to say is that that is the good way, that is the way we can live. And what we can live is that now we just can be safe about this one. So you see your encouragement of so now it is really young. Kila kitu isio mzuri hewa yapo. Sasa hii korona, sijui tutapigana nayo aje, lakini kukua tuichavo kukopoa, hata hakuna sayansi, kuna dalili hizo, hiyo ndio poa. Sasa sasa unaona kwa kuko sasa ni venye tutasema serikali itusaidie kiasi, ikitusaidia tusaidi tusaidi. Sasa ukiindi ndio nasema tujiuii naambio hivo wabudi waingia ndani, wakuru ingia ndani, wamani ingia ndani. Kaa hiyo juu sisi hatutaki ugomvi huku, tunataka kuwe na usalama. So hey guys, don't forget to subscribe at Ben Mark Nyambu. Thank you.